Sehemu ya 72. Tunaendelea pale tulipoishia. Mdogo wa meneja akiwa kitandani alikumbuka msaada alioupata kutoka kwa Jonas. Alifikiria kwa kina, kisha akasema moyoni mwake, kama kweli angekuwa mtu mbaya, angeshafanya jambo lolote baya wakati nipo ofisini kwake au hata pale nyumbani kwake. Hakika Jonas ni mtu mzuri sana. Alijua ana jukumu la kurudi ofisini kwa Jonas ili kutoa kifaa cha kurekodi sauti alichokuwa ameweka kwa siri. Bila kupoteza muda, alimpigia simu Jonas. Akiwa ofisini kwake, Jonas alipokea simu kutoka kwa namba ambayo haikuwa ameihifadhi. "Halo," alisema kwa sauti ya utulivu. "Habari Jonas, ni mimi mdogo wake meneja," alijibu kwa upole. Jonas alimjibu kwa haraka, "Vipi hali yako? Unaendeleaje? Na je, ulienda hospitali?" "Ninaendelea vizuri tu, hospitali nitaenda kesho. Je, naweza kuja kukuona hapo ofisini kwako?" aliuliza mdogo wa meneja kwa sauti ya aibu. Jonas alitabasamu kisha akasema, "Sawa, japo nina kikao na baadhi ya watu. Kwa hiyo, kama nitakuwa bado kwenye kikao, utanivumilia kunisubiri." "Hamna shida, nitakusubiri," alijibu mdogo wa meneja. Wakati huo, meneja akiwa nyumbani, alimuelezea Ghati kuhusu hali ya mdogo wake. "Yule mdogo wangu hakuweza kuweka kile kifaa cha kurekodi. Alikuwa kwa mwanaume wake. Hili suala lazima tulimalize sisi wenyewe, tusimtegemee tena," alisema meneja kwa msisitizo. Ghati alimwangalia kisha akauliza, "Vipi kuhusu Suzi? Anaendeleaje?" "Suzi anaendelea vizuri, ila tunatakiwa kufanya jitihada za kumtoa gerezani. Anateseka sana kule ndani," meneja alijibu kwa huzuni. "Kesi ni kesho kutwa, najitahidi kumtafuta wakili mzuri wa kutusimamia kwenye hii kesi." "Sawa," Ghati alikubali kwa kichwa. Wakati huo, Jonas akiwa ofisini kwake, alikuwa katika mazungumzo na mwanasheria wake. "Kesi ni kesho kutwa. Je, ulifanikiwa kumpata meneja?" aliuliza mwanasheria. Jonas alijibu kwa utulivu, "Hapana, lakini nina imani leo vijana wangu watamkamata. Tayari wako mtaani wakimfuatilia, lakini hata wasipofanikiwa, kuna mtu mwingine ameshaniahidi kuniambia alipo meneja. Itakuwa rahisi sana kumkamata." Baada ya mazungumzo hayo, mdogo wa meneja alifika mapokezi ya ofisi ya Jonas. Kwa heshima alisema, "Naomba kuonana na Jonas." Aliambiwa asubiri kwa sababu Jonas alikuwa anaongea na mwanasheria wake. Baada ya muda mfupi mwanasheria alitoka, ndipo mdogo wa meneja akaruhusiwa kuingia ndani. Aliingia taratibu, kisha akakaa kwenye kiti huku akimtazama Jonas kwa aibu. Jonas alimwangalia, kisha akasema, "Karibu, vipi hali yako?" "Salama," mdogo wa meneja alijibu, macho yake yakiwa yamejaa aibu na hisia nzito. Jonas aliona namna alivyokuwa akimtazama kwa hisia za ndani, kisha akasema kwa upole, "Niambie, kuna nini?" Mdogo wa meneja alisita kwa muda. Alijikuta akishindwa kabisa kusema alichokusudia, kwa sababu ndani ya moyo wake tayari alikuwa ameshampenda Jonas. Alinyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa sauti ya chini, "Samahani Jonas, naweza kupata muda kuongea na wewe mahali tofauti na hapa?" Jonas alitulia, akamwangalia kwa mshangao mdogo, kisha akajibu, "Sawa, inawezekana. Sasa niambie, ni wapi unataka tuzungumzie?" Mdogo wa meneja akamjibu kwa upole, "Popote tu, lakini hata nyumbani kwako." "Itaendelea. Hakikisha umenifollow katika akaunti yangu hii mpya ili upate mwendelezo wa hadithi hii kila inapotoka."